naitwa Benedict Othieno. Maisha yangu kuna vitu mbili tu nimeshindwa kuendesha. Kupinga Raila Molo Odinga na kuendesha ndege. Hizo zote najua. Mimi maono yangu ni kuna mwenzangu hapa amesema ati bibi ya Ruto ni mcha Mungu. Point of correction. Bibi ya Ruto ni mcha Makenzi. Huyo ni devil worshipper. Ruto asiwape wasiwasi. Huyu mtu sioni akifika hata mileage ya Nestia. Vile dalili nampeleka hiyo itasemekana mbele. Ya pili, kitu imenikasirisha. Polisi wa Kenya wanaua binadamu wanapeleka Shakahola. Sitaficha hiyo. Why? Ndiyo maana wanaficha ukweli isionekane. Mbona wanatuficha? We are Kenyans. Watu wenye wamekufa are our brothers. We are citizens of this nation. What are they hiding? Hawatuonyeshi chochote, walifukuza media, ni polisi peke yake. Ni deal gani yenye Makenzi alikuwa nayo na serikali? Cause huyu Makenzi alionekana State House wakiomba na huyu jamaa na konda sijui pia yeye ana fast. So government should tell us the truth. This is our country. We know very well this is a company. This person, the only kitu atafanya kwa hii country ni promises. Ruto will not deliver anything. Juzi amesema ati watoto wamemaliza wa form 4 wakienda university, wenye watapata sponsor ni wenye wataenda government university, which is Nairobi University and others. Tujiulize swali moja. Nyinyi wote mnaonanga news. Angalia hao watu wote wanasomanga news. Wengi wao wametoka Daystar. Private university. Anybody ametoka government university. Wengi wao wanauza mayai kwa trolley. Yeah. Na certificate. Yeah. What is it telling us? Hata saa hizi tukisema government hospital. Yeah. Enda Mama Lucy. Hata Panadol hawezi pata. So government haiwezi tukontrol vile inataka. Na iyo mambo ya Shakahola, Omera will visit.